ni picha limeandaliwa na kuchumuliwa hapa basi naye Mark Dacascos. Jamari kuandara picha kama vile The Beast, akakuandara picha kama vile hapa basi Under the Strong. Hali kadhalika utapata manze kwa jina la Lee Dong Chong. Lee Dong Chong utaweza hapa basi kumpata kwenye Rosinima. Iko yote basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo Baron Man na wengineo. Utaweza pia basi bila shaka para kuwapata kwenye Hero Cinema. Picha hapa basi pia Masaya Kato alikuwa ndaria. Yote basi na ikone kwenye ruti za ma introduction. Yoko Shimada kati ya watu rasmi kibisha wanakuandara kwenye Hero Cinema, ikiwemo Mako cheki kario, cheki kario ni pia hapa basi kati ya watu waliweza kukuandaria kwenye Hero Cinema, Popping Ayonga, Rick Montemery na wengineo. Ataka hapa basi pia waliweza kuchomoka roti kando kuhakikisha basi lile picha limeweza kuandaliwa Tony Barako Tonta Ruto. Arehusika pia kukuandaria David Wu alikuwa supervisor kwenye Hero Cinema. Ruti basi zikuwa ni za mwanzo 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 kwa sinema. Christopher Rotha alikuwa editor huku. Patrick Rohana alikuweza kukompuzi kuza kuandaria Hero Cinema. Dagrat Hudgens na Alex McDowell warehusika wote basi kukuandaria kwenye Hero Cinema. Ama Sporkotsi Samson wote warehusika, ikiwemo hapa basi mnyama kama huyu mnyama wawe Aish Shalala. Chunga usiumwe mtazamaji, chunga kumwa. Huyu mnyama anajulikana kama vile dragon shisha. Huyu mnyama anajulikana kama vile dragon, ama kwa jina lingine unaweza kumuita menyonyo. Christopher Gans ni director wa Rosinima. Moja kwa moja tunakuingilia basi upande wa San Francisco. Dogo brother mpenzi mtazamaji, tunakuingilia moja kwa moja hadi upande wa San Francisco. Upande wa San Francisco tunakuja kumpata manze kwa jina Miss Kohara. Huyu manze hapa basi ni artist. Wazazi wake waliaga dunia miaka 20 iliyoweza kupita, na leo hii ilikuwa hapa basi ni birthday yake. Kwa muda wa miaka 20 Miss Kohara ameishi bila mtu ambaye hapa basi bila shaka pale anampenda. Miss Kohara ameishi hapa basi bila bishti, lakini Miss Kohara anaelezea kwamba nakuwa eti baada ya kuishi miaka 20 bila wazazi na bila rafiki, akiwa hapa basi bila shaka paro wa upande wa San Francisco, akuwa amepolea basi bila shaka pale amekuja katika harakati basi ya rikizo. Aristokia nini Miss Kohara? Aristokia nini maskini wa Mungu? Akuwa amerelax yeye, alikuwa hapa basi nimekuambia ni artist, ni mtu upande basi bila shaka paro wa kuchora abana machizo, ni mchoraji. Lakini akiwa hapa basi upande wa San Francisco, akiendelea hapa basi na uchoraji wake, Aristokia nini keki, kuna kikosi fulani cha mayakuza zaidi ambaye anaongoza hapa basi bila shaka pale babake ndiye mduzi wa mayakuza. Na huko pande nyuma alikuwa anafuatwa na jitu ambalo limechomoka basi bila shaka pale kwa ukoo wa madragon. Cheki maneno, jitu ambalo limechomoka kwa ukoo wa madragon na ambalo linampeleka mbio mbio shusha ai yeye yakuza na wenzake wakaanzwa mayakuza. Sasa kuna jamaa kwa ambaye amechomoka kwa ukoo basi bila shaka para madragon, anawatambaliza kuwatambaliza, na Miss Kohara alikuwa gara za nyorizi na aliweza kushuhudia kila kitu. Cheki maneno, mayakuza cheki venye wananyeshi wa marasasi upande ni San Francisco, wanamaliza ustara kama hiyo. Alibakia sasa kijana wa mdozi wa mayakuza, akaanza kuomba samehewe, please don't kill me. Mark Dacascos, please. Lakini kwenda kujaribu kuchomwa bunduki amalize Mark Dacascos, alionyeshwa moto cheki, wow, ya kichwa kumalizwa life rifle.
alitambarizwa hapa basi sarakama imejitu kwa jina la Mark Dacascos. Huyo ndiye jamaa aliyestar kwenye Orosinema. Wow. Hatimaye sasa hapa basi Miss Kohala anaelezea vizuri zaidi kwamba yule muuaji alifanya mauaji na akalia. Mark Dacascos alifanya mauaji na kisha hatimaye basi anadondoka na machozi. Right on time, lile bunduki alilolitumia akalilipua ili kumaliza exhibit. Akalipua stara kama hiyo. Sasa Miss Kohala aligojea auawe, mwanzo hamna otherwise show. Miss Kohala aligojea kuja kuuawa. Huku ni kwa mlima. Sasa basi anadunga upande nyuma, mwanzo anaona kabisa kabisa atauawa. Lakini lile jitu kwa jina la Mark Dacascos liliamua kuokoa maisha yake. Leo sasa hii ni manzi anaelezea huyo Miss Kohala. Mark alimkamata mkono. Akamwambia wewe ni manzi moja msupu zaidi. My name is Yo. Leta mkono. Kumpa mkono, akamwambia my name is Yo. Lakini manzi kufumba na kufumbua macho, Yo, yani Mark Dacascos alikuwaga ametoweka. Cheki. Wow. Alikuwaga ametoweka. Haya yote basi manzi anaelezea ikuwa ni siku yake ya birthday. Hajaikuwa na rafiki. Huyo ndiye rafiki yake wa kwanza amekuja kupatana na yeye. Na huyu manzi alikuwa gani artist? Aliweza kuchora picha yake Yo, yani Mark Dacascos. Alichora na akaiweka hapa basi bila shaka pale kwa jumba lake stara kama hiyo. Lakini lenye liliweza kumtisha na kumsangaza ni kwamba na kuiti yule Yo, yule muuaji alikuwaga anadodokwa na machozi. He was a crying Freeman. Washalala. Alright. Hebu tuchomoke upande wake sasa yule manzi kwa jina Miss Kosahara, tuingie upande wa Vancouver BC. Vancouver BC sasa. Wow. Yule kijana aliyetambarizwa ni kijana wa jitu ambaro ndiye mduzi wa mayakuza. Sasa kumbe hapa basi bila shaka pale alichomoka upande wa San Francisco. Mark Dacascos akaamoka kuingia upande wa Vancouver BC, akuwa na nia ya kuangamiza mdozi wa mayakuza. Unaona nia yake ni kuangamiza mdozi wa mayakuza. Kumbe sasa kwa hapa basi kwa airport lazima ujulikane umebeba nini, na Mark anabebaga mabunduki. Aha, kwa airport what is this? Alimwambia yule gadhi namna gani? Alimwambia yule manzi this is clay. Hii ni matope. Ule mamandi alistuka. What is this? Clay. Doro. Clay? Clay? Kwani wewe ni mrogi? Akamwambia hapana. Siku hizi kuna nini? Kuna research inafanywa. Juu imeonekana kama ni miti inazalishanwa. Unapata muembe unazalishanwa na mchungwa. Kunatoka muembe mchungwa. Sasa sisi tunatafuta matope ya kuchomoka inchi tofauti tofauti. Tuzalishane, tutaone kutatoka matope ya aina gani. Tuone kama kunaweza toka mutodo. Kutoka kwa matope aina mbalimbali. Kitoana waendelee hapa? Hakuna ubaya. Okay. Sasa ule manzari enjoy. Mwanzo ati Mark Dacascos kuzataka kufanya research ya matope. Matope plus matope. Lakini ndani ya matope mtazamaji, ndani ya matope Mark amekubebea bunduki. Cheki manino. Na nimekuambia hapa basi Mark Dacascos is a crying Freeman. Yeye ni muuaji ambaye kila wakati akifanya mauaji analia. Kwa nini? Sio mapenzi yake kulia ama kuua. Ilifika pahali basi bila shaka para kambi ule kambi wale mayakuza. Kuwa I want to go home. Nataka kurudi kwetu nyumbani. Lakini aliambiwa you are a Freeman. You have no home. You have no home. Anawatisha. Lakini mayakuza wanamwambia you have no home. Well, go ahead. I'm going home. You have no home. You have no home. Kwa nini? Tutakuja kujua ni kwa nini. Mwanzo unaona hapa bila shaka pale Mark Dacascos sio mapenzi yake kuendelea kufanya mauaji, kuendelea kufuata basi mayakuza, lakini hapa basi bila shaka bara akidai anataka kurudi nyumbani. Anaambiwa nyumbani kwake basi ni kwenye basement za mayakuza. Alright. Wow. Hapa basi bila shaka pale kile kikosi ambacho ama kile kikosi sio cha mayakuza ni cha Sons of Dragons.
Nuna kile kikosi ambacho akonacho hapa ni Vancouver City Hall. Kile kikosi ambacho Magdakaskus akonacho sio kikosi cha mayaku za samani, ni kikosi cha Sons of Dragon. Sons of Dragon. Tuingie kwenye kikosi cha wanapolisi. Kwa kituo cha wanapolisi kuna mwanapolisi hapa basi bila shaka pale kama huyu ambaye ni agent kuchomoka upande wa Japan. Na kuna mzee kwa jina la Shimezaki ambaye ndiye kijana wake alimalizwa na Sons of Dragon. Nataka sasa ushike vizuri zaidi. Kuna kijana aliwawa nikakwambia babake ndiye mdozi wa mayakuza. Sasa babake ndiye mzee kwa jina Mr. Shimezaki. Amekuja United of America ama zaidi amekuja basi upande wa Vancouver BC. Amekuja kuambia wanapolisi wa Vancouver wangangane wafanye juu chini kwa masaa 48 in 2 days, yani wawe wamemkamata Magdakaskos na wakampatiana kwa mayakuza. Juu kama watafanya hivyo, mayakuza wataanza revenge na ile vita itakuwa hapa Vancouver serikali hijawaiona. Mudhi anaelezea, my son was killed. My son was killed and was the dead. Sasa Mr. Shimizaki anaelezea kuwa kijana wake wa kikosi cha mayakuza aliuawa na wana Sons of Dragon. In your city, witness the murder. Her name is Emu O'Hara. Na kadi haba Smith O'Hara aliweza kushuhudia kila kitu. Kwa hivyo mzee hajakuja hapa kwa maneno mengine. Mzee ametoka upande wa Japan. Anajua Miss Kohara kwa hara zenye wizi na anajua sura ya Magdakaskus. Kuomba Magdakaskus akamatwe. Sasa unae hapa basi manzari tumwa. Na Neta, Neta ni huyu mwana polisi. Alimtuma hapa basi bila shaka pale Forge. Forge ni mwana polisi ambaye anachomoka sasa. Forge, huyu mwana polisi ambaye amechomoka. Neta na yeye, Neta ni huyu mwana polisi kuchomoka upande wa Japan. Neta ni huyu mwana polisi kuchomoka upande wa Japan. Alimwambia hapa basi bila shaka pale manzi Fuj aende akamlete Miss Kosara. Huku Shimezaki akiendelea kuelezea, anaelezea kwamba na kuiti Sons of Dragons waliweza kuangamiza mtoto wake, na yeye kuwa kama kiongozi wa mayakuza anataka revenge, na kama hakutafanywa revenge hapa ama kama basi Magdakaskus hataletwa kwa mayakuza, yeye ataanza revenge na ile revenge itaharibu mtaa wote wa Vancouver. Sasa wana polisi hapa basi bila shaka pale wa Vancouver wanasikia kama hii ni hadithi, ati kuna watu wanaitagwa Sons of Dragon, kuna mayakuza, hiyo wanasikiaga kwa radio. Lakini hapa basi Mr. Neta anawaambia, sikizeni, this is not jokes, usio mchezo. Mr. Shimizaki ni kiongozi wa mayakuza na arakareta mno mpaka nyama zingine zake zinataka kumwagika. Jamaa nyama kasirika, na yeye akona ugomvi na wana Sons of Dragons. Nilua sasa wana Sons of Dragon, mwenye alitekeleza mauaji ni Magdakaskus na ndiye huyu. Na wacha hivyo sasa, tumita simu zake analalamika. Ajabu ni kwa hapa basi bila shaka pale amegojewa upande wa nje vibaya zaidi. Amegojewa upande wa nje vibaya zaidi na Magdakaskus. Mwanzo Magdakaskus ndiye jamaa anatumiagwa basi na wana Sons of Dragon akuwa kama muuaji. Na sasa anamgojea upande wa nje Mr. Simu zake. Sasa Mr. Simu zake na Sons of Dragons exist. Such as the Freeman. So that's a thing. Freeman sasa ni Magdakaskus. Akawaambia namna gani, sikiza. You have 48 hours to find him. After that, well, you have been warned. You have 2 days yani. Mko na 48 hours. Masaa 48. Kama nyinyi mkuwa kama serikali hamtakuwa mmekamata Magdakaskus, ile vita itaanguka hapa baina ya mayakuza na ma Chinese. Hamjawaiona. Wakaonywa. Lakini sasa Mr. Shimizaki amegujiwa vibaya zaidi na wana Sons of Dragon. Obo King Mondo. Obo King Mondo. Jitu kwa jina la Magdakaskus. Operation Mission Calculated Move
nia mishoni hali ni kumtambariza Mr. Shimizaki. Mr. Shimizaki lazima aweze kutambarizwa. Mark Dacascos ndiye huyo shisha. Mark Dacascos mishoni ni kumwangamiza, mishoni ni kumwangamiza Mr. Shimizaki. Wamekanenda miaka rudi wamekuwa wakipigana wana Sons of Dragon na Mayakuza, na sasa wana Sons of Dragon wanataka revenge, na revenge itakuwa ni kuangamiza hapa basi bila shaka pale viongozi wa kikosi cha wana Yakuza, wana Sons of Dragons. Hapa basi bila shaka pale muuaji wao ni jamaa wetu Mark Dacascos. Sasa hapa basi bila shaka pale huyu hakumuua Shimizaki, hakumuua, hiyo ni kazi yake Mark Dacascos. Upande wa juu Cole hakumuua hapa basi Mark Dacascos. Sasa aripua, alizilipua magari ambazo zilikuwa hapa kando, ili hawa basi mabodyguard wake Shimizaki wazubae. Wakizubaa, Mark Dacascos apata nafasi mzuri ya kumtambaliza Mr. Shimizaki. Wow! Alizilipua zile magari za kukaparo kando kando. Alizilipua. Cheki maneno. Alizilipua. Cheki. Magari kuripuka. Wote ambao walikuwa hapa basi bila shaka pale kwa wana police na mabodyguard wake Mr. Shimizaki. Wakazibaa. Kaye! Hii! Ya vaya doi kaingasia, unangasia, unangasia kitu gani, unangasia, unangasia kitu gani? Mwanzo ndiye huyo Mark, yo ndiye huyu kwenda kumshambulia Mark Dacascos. Dinga lingine likalipuliwa kutoka upande wa juu. Wow, na wana Sons of Dragon. Kisha sasa Mark Dacascos akaanza. Huyo ameaccomplish mission yake, sasa amemwachia Mark Dacascos kazi yake shisha. Kuwatambaliza wa watu. Na Mark Dacascos upande wa uwanja hapo basi ni hatar kubwa. Cheki. Mark Dacascos ni hatar kubwa. Wewe cheki. Wasi. Wa. Mayakuza. Mashalala. Wana polisi kuingia. Hakupigwa na polisi kuua, lakini aliwapiga risasi za miguu ili waondoke. Unaona? Alipigwa na polisi risasi za miguu. Juana ugombi na wao. Yeye akona haja basi na Mr. Shimizaki. Akona hoja na Mr. Shimizaki. Shimizaki ndiye anahitajika. Kisha akaruka Mr. Shimizaki. Risasi ya kichwa. Pata moja tena nyingine na nyingine. Mission accomplished. Tulipata hapa basi forgery tu muenda kamuleta manzi wetu Misko Sahara. Misko Sahara hapa basi wakati anafika. Ikawa hapa basi na Mark Dacascos already ameaccomplish mission. Sasa Mark Dacascos alichomoka. Cheki. Kubudhoka. Alibudhoka. Alibudhoka. Kubudhoka. Misko Sahara kamona. Shimizaki ni kuisha maneno. Shimizaki ni kuisha maneno. Hai, neta. Yule mwana polisi ndiye hakuamini. Huku basi getaway kani loilo. Kama rivyo kawaida basi ya Mark Dacascos, kwanza walipitana sare kama yuna Misko Sahara. Misko Sahara na maka kamtazama. Uzio gimoe. Wacha bunduki. Sikini. Bunduki kulipuka. Manza kasama yu. Yo. Kwa hivyo unamjua Bash. Kumbe sasa basi kulingana na sheria, mtu yoyote ambaye anajua muuaji wa kutumoka kwenye kikosi cha Sons of Dragon anafaa kuuawa. Na kwa hivyo Mark Dacascos alitoa radhinyo hizi basi ni viongozi wa kikosi cha Sons of Dragons. Na kisha hapa basi akaambiwa, she knows your face, kill her. Manda najua sura yako, na kwa hivyo sasa ni wakati wako umtambarize. Call akamwambia Mark Dacascos, manze najua sura yako, nenda umtambarize. Ati nenda umtambarize. Sasa hakuna lingine, Mark Dacascos alichukua bunduki basi, manake Misko Sahara hapa basi bila shaka pana najua sura yake Mark Dacascos. Lazima Mark Dacascos aweze kumtambariza manze. Do it. Ardai mimi niko na daga. Nina daga. Nitatumia daga kumtambariza. Alright. Wow. Mark Dacascos hadi kwenye basement zake yule manze shisha. Hadi kwenye basement zake yule Misko Sahara ukuta wewe. Mark Dacascos.
Ametumuka. Elua hapa ni United States of America. Hapa ni Vancouver. Na hapa basi bila shaka pale yani jamaa wetu hapa basi bila shaka pale wamechomoka upande wa Japan. Mark Dacascos. Ah, mzee wetu Miss Kosahara na kuaga na Mbot. Maka kamuona. Mbot. Lakini nia yake ni kuangamiza Miss Kosahara. Mbot akachomoka. Mbot alikuwa hapa basi na shughuli zake za kuenda sehemu mbalimbali. Kwa hivyo yule Mbot akachomoka. Huku manze ni yako kwenye kituo cha wanapolisi. Wanapolisi wanamhoji awasaidie kutoa picha ama kuelezea yale anayoyajua kuhusu Mark Dacascos. Mwanzo wanapolisi wasipomchomoa ama kumkamata Mark Dacascos, kutachomoka vita kali zaidi huku mitaani baina ya mayakuza na wana Sons of Dragons. Staajabu ya Musa kabla hajaona ya Firauni. Mwanzo hapa basi bila shaka pale alikuja kuona picha yake. Kumbe amekosa hara na kuona picha yake na hata hajawahi wapatia wanapolisi. Ndio hiyo picha yake. Mark Dacascos hakutarajia kunaweza kuwa basi na mtu ambaye akona picha yake. Sasa ile jambo limshtua sana basi Mark Dacascos na akashindwa. Ni kwa nini hapa basi bila shaka pale Misko Sahara hajapatiana picha yake kwa wanapolisi? Mwanzo Mark Dacascos is the most wanted man in Japan, China, and Vancouver. But that's what she said when she saw him today. Sasa neta anamuliza manzi, tafadhali, huyu yo ni nani? Tusaidie. Is a Japanese name. Is this Japanese name? Is he Japanese? You should understand this aura and this Mr. Yo is going to be a lot less gentle with you than I am. I can't be wapa basi brasha kapale huyu, huyu Miko Sahara. Ama manja kambu wasikiza madam. Mark Dacascos. Mark Dacascos. Atakuwa. Huko kamwambia sikiza, kuna vita itatokea. The Yakuza want revenge. They want this killer. And unless we deliver him in 40 hours, there's gonna be a gang war. Kama tutapatiana huyu Mark Dacascos, kutatokea vita haijawahi onekana. Lakini alikataa kuwasaidia. Misko Sara kona picha, ana picha ya Mark Dacascos. Lakini alikataa katakata basi kuwapatia. Alikataa abadan katan. Alikataa kuwapatia. Alikataa kusaidia wanapolisi. Uko wanapolisi akamwambia kataa kutupatia. Lakini jua huyo jamaa ni Sons of Dragon. Na as long as unajua sura yake, hakika lazima atakuja kukuua. Hata hivyo, Misko Sahara alikataa kuwasaidia live and direct. Alikataa katakata. Cheki. Wa, alikataa badan katano. Sasa wanapolisi wanajua hapa basi lazima Mark Dacascos atakuja kumuua huyu manzi wetu Misko Sahara. Kwa hivyo walimfuata huku basi bila shaka pale wakimwekea ulinzi. Mwanzo wanapolisi wana uhakika kabisa kabisa mtu yote ambaye anaweza jua hapa basi ama atakayeweza kujua sura yake hapa basi Mark Dacascos lazima atakuja hapa basi bila shaka pale kutambarizo. Ndio sababu hapa basi bila shaka pale hawa wanapolisi wanakuja kujaribu kumwekea manzi ulinzi, lakini manzi alikataa. Ala. Manzi aliwaambia poleni, I'm sorry I can't help you. Poleni sana siwezi kuwasaidia. Aliambiwa okay, chukua hii alam. In case ukisikia panya akipita ama usense hali yoyote ya hatari, utupigie mawashiriano. Detective Forge is sure that the police will be outside in the park all night. I'm sorry. But why didn't you be in the house? I know it's impossible. My parents have died there. And your father? The police have been outside that night too. But I'm sure he would like. I'm sorry, Detective Forge. You can't help me. And I can't help you. You can't help me, na mimi siwezi kuwasaidia. Hala. Manze amekataa kabisa kabisa kusaidia na wanapolisi. Sababu moja ni kwamba nakuiti babake alikuwa gajaji na aliangamizwa na mamafia. Did she know the guilt I carry for his death? Sasa manze alikuingilia kuro pandwa ndani. Akuwa na ile alam. Ajabu ni kuwa hapa basi bila shaka pale. Ajabu ni kuwa Mark Dacascos ako huku pande ndani. Wakati tu manzi alikuingilia akapata ile picha. Nelua hii picha ni kuchora yeye mwenyewe alichora.
ikiteketea. Kisha na maana makidakasko za komtao. Wow. Na huku manza likuwa mejitule hata kama ni kukufa akufe. Mwanzo najua basi one day in one way or the other lazima atakufa. Kama babake alikufa na alikuwa gajaji, hata wana prison basi waweza kumweka ulinzi wa kutosha. Kutazama kwa kioo akamuona Makdakaskos. Alam ndio hiyo. Alishika lakini hakufinya, hakubonyeza. Mwanzo alikuwa amefahamishwa basi kukitokea danger abonyeze. Lakini hakuibonyeza, hakuibonyeza. Alishika tu kwa mkono. Wa Makdakaskos akachomoa daga. I am here to Tonya Maikayo in your da. Ina maana nimekuja kukuua. Nimekuja kukutambariza. Picha Makdakaskos ameshaiteketeza. Ameshaiteketeza tayari. Upande wa nje yule mwana polisi naye kuja kushtuka. Alipata mayaku za wameanza kuingia. Kwanza kuliweze kukuingilia hapa basi manze wa Kijapanizo. Kuli kuingilia hapa basi bila shaka pale yakuza. Mwana polisi akimwambia kuna kuwaga na watu aina mbili usiku wanawake. Either wewe ni kidosho dosho ama wewe ni mwizi. Lakini sasa huyu mwana polisi achunge. Mwanzo hapa basi hawa ni mayakuza. Akaamua kupigia mwanzake. Aliamua kumpigia basi foji mawashiriano. Huyu ni yakuza na mwana polisi hana habari, anadhani tu ati ni kidosho dosho na tambaa tambaa. Come in foji. Foji. Come in. Foji. Kutazama akamkosa yakuza. What? Mayakuza wako hapa tayari kuchomoka kwenye kwa kikosi chake Shimizaki. Mayakuza kuchomoka kwa kikosi chake Shimizaki wako hapa. Huko naye manza wetu hapa basi alimwambia Makdakaskos. Ujue nimeishi na picha yako na sijaipatia wana polisi. Ni kweli najua hapa basi kwa kujua sura yako unafaa kuniua. Lakini kitu moja. Wakati tu nilikuonaga hivi nilikunoki. Na nikakupenda na nikaapa wewe ndio utakuja kuwa baba wa watoto wangu. Sasa chaguo ni lako. Unidunge kisu uniue. Ama unidunge na the boneless nyake. Hiyo hapa basi ndio ambao hapa basi nakuomba. Chaguo ni lako. Sasa Makdakaskos akaona kuliko adunge huyu manzi na daga amuwe, heri kumdunga na the boneless nyake. Ndio naitagwa makagari, the boneless nyake. Alichomoka akiwa kinui. Ndiye huyo Makdakaskos. Makdakaskos akaamua kudunga manzi na the boneless nyake. Cheki manyungurus. Anatuonyesha manyungurus. Elua nilikuambia saidungi, manyuma za dem zinaitagwa saidungi, lakini za mwanaume zinaitagwa manyungurus. Sasa alikuja seming seming, akaamua kumnyanyua yule dem. Aliamua kumuguza ololo. Cheki. Kuliko ni kudunga na kisu, wacha ni kudunge na the boneless nyake. Manze ala makatupilia mbali. Mwanzo ni kweli manze alikuwa gami hapa hapa basi bila shaka pale yeye hajaipenda mtu venye alikuwa gabasi amempenda Makdakaskos. Makdakaskos akakulia mundu. Hey Forge, udaye kuingia kumbe Forge amegonio. Yani amegongwa akazirahi na mayakuza. Kwanza kuingilia jitu kwa jina ya Yuji. Yuji. Umewa naibu wangu akaambua no. We don't kill cops. We don't kill cops. And they unless they work for us. Yes, they belong to us. Like you. Like you, my friend. Kuonyeshana huyu mwana polisi sio wa kawaida. Huyu mwana polisi wapata habari basi yeye ni special agent kuchomoka upande wa Japan. Kumbe anakuwa na uhusiano na mayakuza. Sasa mayakuza Shimizaki ameuawa. Nimesemekana mwenye atakayeweza kumleta ama kuleta kichwa cha Makdakaskos kwenye territory za mayakuza atafanywa kiongozi.
Na kwa hivyo kila mtu ambaye ako kwenye territory za mayakuza anang'ang'ana juu chini kumwangamiza hapa, basi bila shaka pale Madagascar apeleke kichwa chake ndivyo aweze kuwa kiongozi. Ulianza kuleta na juu na yule mwana polisi huko, mwana polisi akamwambia hapa basi, man, this is not Japan. Hamwezi leta ujinga wenyu wa raisi, hamwezi fanya vinyo ambavyo mnataka hapa, basi bila shaka pale upande wa Madagascar. Manzi, this is not Japan. Hapa si upande wa Japan. Don't forget it. Hey, all you have to do is look the other way. We give her some to share. She sings an opera. Akambo patna kwa tujamua. You're not in Japan. You're not. Papa moja. Aligongwa kazi rahi. Wow. Wamefanya uchunguzi na wanajua Madagascar zako hapa. Ni kitu ambacho mayakuza Yuji ndiye huyo shisha. Guy naye Madagascar ameturamiruo, ameguza yule manzi ululu. Waa, kumbe manzi alikuwaga hajawahi guzwa na mwanaume mwingine. Manzi alikuwaga ni virgin. Manzi alikuwa Manzi alikuwa gani vajo? Wow. Yes. Ah, moliota meyago. Manzi alikuwa gani virgin. Na kulingana hapa sina venye Makdekas kwa alikuwa game hapa, atakapopata manzi virgin hata waimuacha. Manzi kamwambia, unaona nilikuwa nimekuwekea. Ni moraji ile moliota meyago. Usione moliota meyago. Mayakuza na wao waka kuingiria. Alichukua hapa basi kamulira akavaa mbio mbio. Fasta. Kisha daga kwa mdomo. Wai, Madagascar. Kisha kapando pa, akotuna kamulira sasa. Akotuna kamulira ama kiadawe yao. Akotuna kamulira. Kikima nyunguru skule nyuma kando kando. Wee. Manza mestuka. Huku mayakuza wamejara zenye wizi na yaminika mwenye tapirika kichwa. Cheki. Akotuna kamulira. Yaminika mwenye ambaye atapeleka kichwa cha Madagascar atafanywa kiongozi wa mayakuza. Hapo wali kuingilia kitambo, wafumbe na wafumbu wa macho. Madagascar alikutarukia hapa basi unyama rrrra nani. Kisha daga kwa kivuli, kando. Wow. Lakini kwenda kugeuka Yuji akamuuliza, are you the free man? Yuji anataka free man, yani anataka Madagascar sila pereke kichwa ndivyo fanywa mdozi. Free man, wewe ndiye free man? You are the free man. Are you? Tell me. Nyuma kisha Madagascar zakarushwa bunduki na mwenza ke kuzubaishwa na bunduki. Madagascar zakakamata bunduki kisha kupigia marafasi. Zata nifote asha huku akichamburia basi sara kama hiyo. Kuna jamari, kuna submachine gun. Sasa moja ilikuja ikapata manze wetu kwa saidungi, ikaingia ndani pali mtu anakuniaga nayo. Washalala alipiga risasi ikaingia kwa asshole ya kale kamanzi ketu, yani risasi kaingia kwa katundu kadogo katikati ya saidongi. Risasi, just imagine, ikakwama hapo na ikasukuma mafi na huko bere. Sasa jamu wetu kutazama manzi, oh yeah, amejeruhiwa, ingawaje basi risasi haikumtambariza lakini imemjeruhi. Washalala wololo yaye alikuingilia call akamwambia, do yourself a favor, kill her, accomplish your mission. Anajua sura yako na hamna mtu ambaye anafaa kuwa uhai as long as anajua sura yako. Kwa hivyo tambariza huyo manzi, nani, tambariza huyo manzi. Okay basi, chukua bunduki akaona yenyewe. Once a son of dragon always a son of a dragon. Wacha ni mtambarizi kwenda kumuua. Akakumbuka ule utamu amesikia.
akakumbuka ule utamu amesikia akaona hapana. Hii ni dhambi hata binguni. Mzee anamwambia, "Come on, go ahead, kill me." Lakini ule utamu hunge mruhusu. Ule utamu haunge mruhusu. Kwa nini? Ule utamu haunge mruhusu manzee. Akaona neva. Wenwa watu majikuwe mulio tamia kuo. Oi. Sio watu. Makda kasko salilia. Gai, samosi ya woze. Neva. Kukuwa ningekuwa ndio. Lakini ule utamu nimesikia, siwezi nikakuwa. Hatiri vato wako anaga samosi ya woze. Oi. Rauga we. Kukuwa katareke kwa wiketi ya ko. Makda kasko salimu wakuchomoka na manze. Keki. Rike na kuwa hapa basi ilikuwa ga amri. Amtambariza manze. Aliamua kuchomoka na yeye. Huku manze kona risasi kwa asshole. Manze kona risasi kwa asshole. Kwa katundu kadogo katikati ya saidongi. Kumbe na yuji. Haku dedi. Akona daga kwa mgongo. Jaribu kupiga risasi ya rishindo mwanzo. Anadaga kwa mgongo. Kumbe alikuwaga na bulletproof. Alikuwa na bulletproof. Ambo rizu ya hapa basi marasasi kupenya. Right on time. Manzi wa kijapanese. Masa ya kato. Manzi wa kijapanese, manzi wa kiyaku zare kuingilia. Ha? Unadugwa juu ya wewe ni mtoto. Yumana bulletproof. Nilikuwaga na bulletproof. Nilikuwaga na bulletproof. Sasa ini kitu iko hapa basi jamaa anadaga kwa mgongo. Kwa hivyo, ilibidi haba si manzi amsaidie kuchomua daga. Sasa hii, lazima afanyo kitu naitagwa msuri uchungu. Sasa anapigwa kiss, kisha daga linachomolewa. Sasa hii ni msuri huu, msuri uchungu. Msuri uchungu! Msuri uchungu, unapigwa kiss, unasikia msuri. Kisha daga linachomolewa pando wa reverse. Inaitagwa msuri uchungu. Msuri uchungu. Hati nini? Msuri msuri uchungu. Yani ni msuri uchungu. Nasikia uchungu na una msuri msuri uchungu. Alright. Uku Makdikasko sitesa alikuja tena kusitizwa basi na call. Kuna la mwambia manze tambariza huyo manze. Muwe huyo dem. Unavunja sheria. Maka kamwambia never. Haena sabotari waigwe kaa. Samokirete wa Delida ore watumire Samson ya akiria aituo ni Goliathu. Huyu demu ni mtamu sana. Siwezi nikakubali hapa basi kumuua. Na kambu basi unavunja sheria. Lakini Makdakaskos hakutaka kujua. Ameshampenda manzi, amempenda manzi. Baada ya siku tatu manzi alijipata kwa hospitalini. Now that is 3 days later. Na nilikufahamisha mtazamaji, risasi ilikuaga kwa asshole. Unaona? Risasi iliingia yani pahali mafi inatokeaga. Kwa hivyo madaktari walifanya ujuzi, wakaweka manzi mruke. Sasa manzi akalazimika kukunia. Sasa kulazimika kukunia, ile risasi akaikunia. Juu ilikuwa imeingia vizuri, ni kama kuwekwa, ilikuwa imeingia kwa asshole, kwa kao kashimo, ilikuwa imeingia hapo. Sasa manzi hatimaye basi akatibiwa na akapata nafuu. Baada basi ya manzi kupata nafuu, baada ya manzi kupata nafuu, kumbe Makdakaskos alituma kikosi cha wazee wake wakuje wamchukue huyu manzi wetu na wamlete mapasipoti. Kwa hivyo Mboch, nataka hapo shike vizuri zaidi. Mboch alitumwa na wazee wake Makdakaskos. Na huku manzi wetu Misko Sahara amekuwa ulinzi na wanaprisi. Amekuwa ulinzi na wanaprisi akinafuj wako ana za nyewezi. Sasa naye yule Mary, huyu manzi hapa basi, ule Mboch jina lake ni Mary. Unaweza ni tutuada ukaweke kitu maji. Eka hapo. Sasa ni kuwezu baisha. Unaona? Alichomoka na maua, ati anaenda basi kumwagilia yale maua maji. Kufika hapa, akapiga mwashiriano. Akapigia Mr. Notice simu yule gadhe sasa. Na kuna daktari amepita hivi. Sasa hii ni plan ya mama. Akapiga simu. Wanapolisi akapata habari. Mr. Notice, kuna simu yako.
Hello. Netazia. Hello. Nani? Ni kuzubaishwa rizubaishwa. Wakati rizubaa, kukaingia daktari. Kuingia daktari, hapa basi bila shaka pale, daktari kuingia kule ndani, aligongwa na akawachwa kwa kitanda. Unaona? Hawa hakujua, daktari akagonio na akawachwa kwa kitanda. Kisha yule mboch, pamoja na manzi wetu, Misko Sahara wakachomoka, ndiyo hawa. Unaona? Ndiyo upande wa mbele, ni Misko Sahara. Mboch naye amevaa mavazi ya daktari. Hado hao ule. Leo akaona kichwa yako. Lakini kutazama upande wa nje ndipo akaona haba si Misko Sahara amevaa viatu ambazo sio zake. Kwa nini zinatoka? Ai bado. Hapo kuna jambo lisilo la kawaida. Kurudi upande wa ndani. Daktari aligongwa na akagona. Makusha. Sasa ni wamfuate. Mwanzo ilikuwa ni hapa basi ni kazi yao, lakini plan ilichorwa na Makidekasko sakiwa Japan. Alikuwa ametuma mpaka hapa basi wana Sons of Dragon kumsaidia manzi katika harakati basi ya kuepa. Kwa hivyo wana Sons of Dragon walikuja kuhakikisha hapa basi bila shaka pale wana polisi hawataweza kumfuata manzi wetu Misko Sahara. Kwa hivyo Natis kujaribu kufuatwa kuona Forge. Ari kuingilia nani? Jamaa mmoja kutoka kwa kikosi cha wana Sons of Dragon. Kile dinga likagongwa. Cheki. Likagongwa. Kali kama yule karos control kisha cheki lide dinga sasa likar alamba chini seli moja mbaya mbovu rieta ikachokoza tanki ya petroli ikachokoza injini ikakasirika. Kwa hivyo sasa lile dinga likaanza kuteketea. Nato saruweza kuchomoka speed yule mwanapolisi aruweza kuchomoka mbiumbiu, lakini Forge alishindwa kuchomoka. Mwanzo, punda si punda dinga! Likalipuka! Forge! Yule mwana prisi! Akalipuka kulo pando wa ndani! Makusha! Mwana prisi alipukia kulo pando wa ndani! Notice hapa basi bila shaka pala kabaki ostara kama hiyo! Lakini, yule manzi mwana prisi yani Forge! Kusha maneno! Hata hivyo, manzi wetu alipatua passport! Tikiti ya ndege yani! Alipewa tikiti ya ndege, cheti cha kusafiria ndio passport. Na chapa za kutosha za kusafiri mpaka upande wa Japan. Wow. Alikumbuka venye aliambia kuna Makidekasko. Akifika upande wa Japan, auliza haba si familia ya ndio passport. Aliambiwa akuje kuuliza familia hapa basi bila shaka pale ya Hinomura. Cheki. Ameandikwa vizuri zaidi. Hinomura Tomisaburo. Akifika upande basi bila shaka pale Hokkaido Japan. Shisha. Kwa hivyo alichukua hapa basi bila shaka pale ndege stara kama hiyo, na bila kupoteza wakati akatamba Japan. Ebu tuchumoke upande wa Japan, tuingie sasa Shanghai China. Upande wa Shanghai China kuna watu wa ukoo wa Sons of Dragon. Sasa kumbe hapa basi bila shaka pale Yuji aliamua kufanya revenge. Juu pano Shanghai China kuna kikosi ama kuna familia ya wana Sons of Dragon. Yuji aliamua kufanya revenge. Ya kifo hapa cha mdozi wao na mtoto wa mdozi wao. Sasa tazama venye ambavyo Yuji alikuja kuwatendea. Cheki venye Yuji alikuja kuwafanyia. Cheki venye Yuji alikuja kuwatendea shisha. Makosa. La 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 la. Yuji alikuja na kikosi cha mayakuza. Ndiyo. Huyo shusha. Yuji. Kumaliza innocent creature mpaka wazee. Na kina mama. Jutue tu wao ni wana Sons of Dragon. Ni wa ukoo wa Sons of Dragon. Ndiyo sababu wanamalizwa maskini wa Mungu. Yai. Makusa. Ui. Wanamalizwa unyama na Yuji. Makosa manono. Wululu yaye. Wanamaliza unyama. Kisha akatafuta kamzee kamoja. Tizama. Yuji. Akatafuta hapa basi bila shaka pale nini? Kamzee kamoja. Akaamua kukapa message.
Akakambia namna gani? Sikiza. Look at me. Look at me. Wambia wana Sons of Dragon. I have a message for your protectors. The dragon. Listen. I am Hanada Ryuji, boss of the Hanada clan. I declare war on the dragons. I want a freedom. Or I will return to China. Akakatwa kanyake kuwataka masikio. Akakatwa masikio. Wambie wana Sons of Dragon, nime declare the war. Yani nimeamua hapa basi lazima tutapigana to the end. Ulika jamaga ako, nyake kuota imeenda msi. Nyama kuota masikio imeenda. Na akatumwa, awambie wana Sons of Dragon, hivyo wamulete Mark Dacascos ama Yuji, atarudi tena hapa basi bila shaka pale upande wa China na kuangamiza machinese wengine wa familia Sons of Dragon. Hiyo ni message. Hatimaye basi naye manzi wetu wamefika tayari upande wa Hokkaido, Japan. Hokkaido, Japan. Hala, upande wa Hokkaido, Japan amewasili tayari hapa basi bila shaka pale manzi wetu Misko Sahara. Wow. Amekuja kumtafuta Mark Dacascos. Amekuja kumtafuta Mark Dacascos. Washalala. Walalayaye. Wandala. Hello. Hakika bila kupoteza wakati hapa basi bila shaka pale manzi wetu aliweza kufika hadi kwa ile hapa basi bila shaka pale familia. Akaweza kudunda baka upande wa Hokkaido, Japan. Pale mbapo basi anaamini atakuja kumpata Mark Dacascos. Mark Dacascos ni alichona mishoni hapa basi bila shaka pale, akatuma watu kumsaidia manzi wetu. Akatuma hapa basi bila shaka pale cheti cha kusafiria, akatuma hapa basi bila shaka pale yani visa. Akatuma hapa basi bila shaka pale chapao na tikiti ya ndege na kila kitu kuhakikisha manzi ataweza kufika salama wa salmin hapa basi bila shaka pale upande wa Hokkaido, Japan, pahali ambapo huaga Napoleo, jamaa wetu Mark Dacascos. Wow, Mark Dacascos aliweza kuhisi na akaona kweli kabisa manzi wetu Misko Sahara ameweza kuwasili. Na kwa hivyo hapa basi diseni moja tena maridadi zaidi aliamua kumkaribisha. Mwanzo ni mpenzi wake, walishapendana, washajuana kimabweha. Mark Dacascos hapa basi bila shaka pale hajaisikia utamu kama wenye aliweza kusikia hapa. Mulio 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 mudhali ni waka. Washalala. Hello. Why? Huku basi na zo ripoti zilikuja kufika. Ripoti zilikuja kufika kwenye teritori za mayakuza kwamba na kwa eti wana Sons of Dragons ambao waga basi wanapolea kurupano wa Shanghai China wamewawa. Innocent people, watu 16 na nusu wamewawa. Aish. Makosa. Sala. Wanabonga ki Japanese na mganga wa ma Japanese ndio huyo. Kuna ripoti imefika. Hatalifati. Wanawezaje kuwa watu wetu 16 na walete mwingine akuwa hana nyake kuota ya masikio? Yuji must die. Yuji lazima akufe. Hatutagojea amalize watu wengine wetu, lazima afe. Waganga basi wa kikosi cha mayakuza wakadai. Huku basi naye sasa ile watu wakipendana, mtazamaji, wamependana. Mapenzi ni kitu fani. Mapenzi, mtazamaji, watu wakishapendana wamependana. Alifaa kumuua manzi lakini alishindwa kumuua akika. Mwanzo wamependana, yani ni mapenzi. It is a Valentine, yani ni mapenzi, ni lava. Unaona mapenzi, watu wakipendana wamependana. Dogo brother, mpenzi mtazamaji, mapenzi haitakai kujua umetoka wapi, wewe ni wa kabila gani, ama wewe ni samburi gani, ama ni wewe ni mnyama gani. Ninaonaga mtu kama Tyson anapendana na punda na anainyanyua. It is true love.
It is true love. Tyson anapendana na punda na anainyanyua, cause it is love. Love does not know any mountain. Mapenzi haijui kama kuna mlima. Sasa hawa walishapendana. Hakika wamependana na wamependana. Wow, dikina kuwa jamaa wetu ni muuaji, lakini manzi alishampenda na akampenda. Waswahili husema kipenda roho hula nyama mbichi. Yaani ukishapenda mtu hata kama ana kastari gani, ukishapenda mtu umempenda. Unaona, ukishapenda mtu umeshampenda. Sasa hapa basi ndipo Mark DeCoscos alianza kuelezea kuwa miaka 7 iliyopita yeye alikuwa amechomoka hapa si bila shaka paro pande wa China, akakuja hapa si bila shaka paro pande wa Japan kuonyesha umaarufu wake wa kutengeneza nyungu. Lakini wakati basi alikuwa anaendelea kuonyesha umaarufu wake kutengeneza nyungu, kuna jamaa mmoja alikuja basi akiwa amefuatwa. Okay. Kuna jamaa mmoja alikuja akiwa amefuatwa. Stali kama hii na mayaku zao. Kuna jamaa mmoja alikuja akiwa amefuatwa na mayaku zao. Alao. Salala na Mark DeCoscos akashuhudia kile kitendo, na ilikuwa gani show ya nyungu. Yaani kuna maonyesho ya nyungu. Yule gadhia akauawa na Mark DeCoscos akashuhudia kile kitendo. Gadhia akakufa kwa amemwangalia Mark DeCoscos. Haya yote Mark DeCoscos anahadithia. Hatimaye kila mtu basi alitamburuka, wanapolisi wakakuja wakachora venye ule jamaa aliweza kuuawa na kadhalika. Lakini siku iliweza kufuata, Mark DeCoscos alikumbuka kwamba na kwa eti aliona yule hapa basi bila shaka pale jamaa akitupa. Mark DeCoscos anaendelea kuelezea kwamba na kwa eti siku iliyofuata alikumbuka vizuri zaidi kwamba na kwa eti aliona jamaa akiweka kitu fulani kwa nyungu. Unaona? Aliona ule gadhi akiweka kitu fulani kwa nyungu kabla hajauawa na mayaku zao. Aliweka kwa nyungu stara kama hiyo. Kwa hivyo Mark DeCoscos alikuja kwa ile nyungu. Haya yote Mark DeCoscos anaelezea kwamba na kwa eti yeye alichomoka upande wa China, akakuja upande wa China, akakuja upande wa Japan kwa maonyesho ya nyungu. Jamaa fulani akauawa mbele yake. Na Mark DeCoscos, kabla jamaa hajauawa, Mark DeCoscos aliona akitupa kitu fulani kwa nyungu. Kwa hivyo siku iliyofuata Mark DeCoscos akaenda na akachomoa ile bidhaa. Kuchomoa ile bidhaa, akaosha, kumbe ilikuwa basi bila shaka pale negative. Akaosha na ikachomoka picha. Kuchomoka picha ilionyesha basi bila shaka pale kwamba ni kwa eti ni ile picha ilionyesha mayakuza wakiua jamaa fulani ambaye alikuwaga amechorwa dragon kwa mwili wake. Alikuwa amechorwa, unaona ile picha inaonyesha mtu fulani akiuawa, mtu fulani ambaye amechorwa haba si mchoro wa dragon kwa mwili wake, stara kama hiyo. Unaona? Wow. Kwa hivyo wakati alipata hii habari aliweza kutumia wanapolisi ile picha, na basi ikajulikana basi wale ikajulikana nini gadhi alikuwa amebeba. Kumbe mayakuza walipata habari kwamba na kwa eti ama wanasansi of dragon walipata habari kwamba na kwa eti Mark DeCoscos ndiye alipata picha ya mwenye aliua Freeman wao. Kwa hivyo walikuja wakamteka nyara Mark DeCoscos. Wanasansi of dragon wakamteka nyara Mark DeCoscos. Ata kushike na kwanza baada haba sigurusha kapala kwa matwa aliletwa pari kama hapa. Kiza Mark DeCoscos alipata picha chikpari amewekwa areto kwa mganga wa na Sons of Dragons. Kwa ile picha tuliona ni mtu fulani alikuwa na uawa, kumbe huyo mtu ndiye alikuwaga executioner, ndiye alikuwaga executor, ndiye alikuwaga killer wa wana Sons of Dragon. Unaona mwenye alikuwaga kwa picha. Na sasa juu Mark DeCoscos ndiweza kuchomwa ile picha, wakamchukua na wakamua juu yeye ndiye ameona hapa amechukua picha ya mayaku za wakiwa basi muuaji wao, watamtrain na yeye sasa ndiye atakuwa muuaji wao. Kwa hivyo wakaamua kumtrain. Haya yote Mark DeCoscos anamhadithia manzi wetu. Yeye alichukuliwa karatwa pari kama hapa, pari kwingine mpaka kuna maghost za wana Sons of Dragons. Manzi wanataka kumfanya yeye ndiye muuaji, wanataka kumfanya yeye awe basi akifanya mauaji cheki. Shalala. Baada ya kufanyiwa madhabihu ya siku kadha wa kadha,
alijipata basi kwa ile lumu alikuaga. Amefanywa mambo aina mbalimbali, amewekwa michoro basi kwa kichwa ndani, amedungwa mashindano na kadhalika. Magdakaskos, yeye alikuwa mtu wa kutengeneza nyungu. Akachukua negative ambayo ilikuwa inaletwa na mtu fulani. Kuchukua negative, kumbe ilikuwa inaonyesha venye ambavyo mayakuza waliweza kuua muuaji. Mwanzo wana Sons of Dragon wameishi kuwa na muuaji wao. Wana Sons of Dragon wameishi kuwa na muuaji wao. Kumbe ile picha ilikuwa inaonyesha venye muuaji wao aliuawa. Wakati wana Sons of Dragon walipata hiyo habari, walimchukua Magdakaskos wakamtrain na wakaamua kumfanya yeye ndiye muuaji wao sasa. Yeye ndiye muuaji wao. Mwanzo wana Sons of Dragon wameishi kuwa na mtu fulani ambao watakuwa wakimtumia kufanya mauaji. Magdakaskos mission yake ya kwanza alipewa kuangamiza mtu fulani kutumia daga. Elewa, sio kwa mapenzi yake, lakini wale watu mpaka uchawi walimwekea, wakamdunga mashindano na kadhalika, sasa atakuwa muuaji wao. Hii ndio ilikuwa mission yake ya kwanza. Basi Magdakaskos akuja auwe mdhe fulani kutumia daga. Yule mdhe akona mabodyguard, akumbaka na mabunduki, na yule mdhe akona bibi yake ala hizi. Yule mdhe akona bibi ya ala zenye hizi. Kimanino, yuko na bibi. Sasa Magdakaskos kuja kupita akaulizwa, hey, maua ni za nani? Ni za bibi ya Mdos. Bibi ya Mdos? Kutazama hana bunduki, hana silaha yoyote. Munane, kuna modo we na weirano, kuna mtu analetea bibi yako maua ya Valentine. Hebu goja kidogo, goja kidogo. Hebu kuja wewe. Sasa mudhia kajaza ati bibi yake analetewa maua. Nerua katikati ya maua ni kisu. Uwazi kuhisi, kwa hivyo siku hizi uko na ujiga eh, yata kimoda eh, unaletua maua na wajamaa wengine eh, goja utaona tukifika nyumbani. Wena wena ni nani unaletea bibi yangu maua? Muragani mzia kapigwa daga la moyo kutambarizwa, mama kapiga mayoye cheki. Mabodyguard kuja kuingia, Magdakaskos akachukua wine, kuchukua wine akatupa karibu na moto ambayo ilikuwa inapika nyake, kupika kwa moto kalipua basi bila shaka pale wale nini walinzi, kisha akawamaliza na kisu cheki daga kata shingo. Kisha mwingine akapigwa daga mingi 5 12 18 29 99 100 103 201. Na akamwaga machozi mwanzo, hajui ameua wale watu kwa sababu gani, hajui ni kwa nini amewatambariza. Na kisha karudi kwenye basement za wana Sons of Dragon. Wakati alirudi sasa, waliamua kumchora, waliamua kumchora mchoro hapa basi bila shaka pale wa dragon, ili sasa waweze hapa basi bila shaka aweze kuwa the son of a dragon. Wow, ambaye watakuwa namuita the freeman. Ukimwambia kulingana yale mauaji umefanya, tumiona wewe basi bila shaka pale unahitaji ku replace muuaji wetu ambaye aliweza hapa basi bila shaka pale kuwa wow. Wewe ndio utaweza ku replace, wewe ndio ulionyesha picha ya wale walimuua, na wale walimuua ni mayakuza. Kwa hivyo tutakutengeneza utamurepress, na kisha utaweza kuwa kiongozi wa mayakuza. Tutakushape, tutakupoteza fahamu, utaishi na sisi, utakuwa mfanyikazi wetu, utakuwa muuaji wetu. Usiku kucha hakika aliweza kuchora mchoro wa dragon. Magdakaskos akiendelea kuelezea kwamba na kwa eti asubuhi na mapema siku aliweza kujipata, alijipata basi akiwa na mchoro ambao basi bila shaka pale hata hakujua mchoro ni saini gani. Wow, hala, alijipata basi kwenye situation ambayo hangeweza kujichomoa, lakini all in all wa asha akajipata mpaka amekulishwa kiapo kwamba na kwa eti yeye atakuwa muuaji wa kikosi cha one of the sons of dragon. Wauaji wa kikosi kama hichi wanajulikana kama vile the freeman. Unaona, the freeman ni jina ambalo linasimamia haba si mtu ambaye hata hajifahamu vizuri. Kwa hivyo wana Sons of Dragon wakikutrain, wakikufanya kila wao, wanakuita freeman. Unaona, wanakuita freeman.
mtu ambaye hajui afanye nini, mtu ambaye hajui kama kuna Mungu ama shetani, mtu ambaye hana mbele wala nyuma, anafanya tu vinya ambavyo anaambiwa, mtu ambaye haogopi. Somebody who does not give a damn or a shit. You are a free man. Sasa huu jamaa wetu ikawa yeye kila wakati akifanya mauaji analia, na ndio sababu kasikia basi akaitwa the crying free man. Ni free man, ni muuaji wa kikosi cha wana Sons of Dragon, lakini kila wakati akiua hapa basi analia. Ndipo Kara alikuja kumwambia, Kola alikuja kumwambia, sasa kulingana pale tumefika, wewe hapa basi bila shaka pale umekuwa mwenzetu. Nitakutengeneza, nitakuongeza nguvu, nitakutunza, nitakuchunga, nitakutrim, na wewe utakuwa muuaji wa kikosi cha wana Sons of Dragon. Sikiza kielezewa na Cole. You serve the sons of the dragons, the guardians of the Chinese people. Those who trespass against our race must die. You rule this, our laws, our rules, our demands. But we own you now. You were born a killer. It is a power that belongs to you. I will shape it. I will make you stronger. I will make you faster. I will make you deadly. Our enemies will feel dragon's claws pierce their dead hearts. Come now. You are born. You are the free man. You are the free man. Tutakubadilisha orido akafanya, yani alifahamishwa basi ataishi kuwa muuaji. Haya yote alikuwa na hadithia manzi wetu akalia, lakini manzi alimwambia wache ujinga, lijene kuwa likufanya stari kama hiyo, wakakutoa basi wakawa wewe kazi yako ni kuua, huna mbele wala nyuma. Manzi alimwambia sikiza, sio lazima utii amri zao, walikuambia uniue huku niua, you fucked them. You fucked them. And Cole did nothing. So, tunaweza hepa na wewe. Nima, mwri ule waji guithiri yali, no tumetu ule tu dhihandu wala yumuno nawe. Sasa Cole arisikia, venye manzi amesema. Uone koirai. Aliwafuata. Tuhepe. Si lazima uishi kuuana. Tunaweza hepa na tuende pale ambapo hawa watu hata waituona, never ever. Come on. Si lazima utumikie. Yes, Cole. Yes, Cole. Aliambua sikiza, watu wetu wengi sana wameuawa. Na yuja amesema tukupeleke. 16 and a half people wameuawa. Juu yako. Lazima tuwe yuji kabla hajamaliza wenzetu wengine. Another has sent us a challenge. Look. Akisoma gazeti ana imagine. Unaona hii ni gazeti anasoma, lakini ana imagine venye yuji alitambariza watu wao. Imeandikwa kwa gazeti ndio. Lakini akisoma ana imagine venye ambavyo yuji alitambariza watu huko wa China. They want you dead. Whoever kills the freeman becomes the Yakuza leader. Mwenye takuwa atakuwa kiongozi wa mayakuza. Twende tukawatafute kuliko wao watutafute. Maza kamwambia usiende, lakini Makita kasi kunamwambia never. These people are our family. Sons of the dragons, he is obliged to come with me. You know, 16 people died, you know. They had families, children. Ruji killed them and will continue to kill us. I go to him. Lazima ni come stop. I have to go and stop Yuji. Akaambua jitayarishe. Na ujue ni kuvunja sheria. Mwanzo mtu yote ambaye ameona sura yako anafaa kuuawa. Na uko na mtu ambaye anajua sura yako hapo. But all the same, lazima tukamtafute. Sasa kumbe ilikuwa ni siku ya kumzika Shimezaki. Nataka sasa usikize hii story vizuri zaidi mtazamaji. Wana mayakuza waliua muuaji wa wana Sons of Dragon. Wana Sons of Dragon wakachukua Mark Dacascos wakamtrain akareplace muuaji wa wana Sons of Dragon ambaye aliuawa na mayakuza.
Baada ya Makidakaskos kumaliza training, akatumwa, akauwa kiongozi wa Mayakuza, ambaye ni Mr. Shimizaki, na akauwa kijana wake. Hiyo ilikuwa revenge wana Sons of Dragon. Sasa nao wana Yakuza wameua watu wengi zaidi upande wa Shanghai, watu ambao ni wana Sons of Dragon. Kumbe walikuwa hata hawajamzika Mr. Shimizaki. Walikuwa hawajamzika Mr. Shimizaki. Kumbe sasa Mr. Shimizaki, kwa mazishi ya Mr. Shimizaki kulikuja watu wengi zaidi. Mwanzo ni wakati sasa wa kumzika Mr. Shimizaki ambaye alikuwa kiongozi wa wana Yakuza. Kumbe nao sasa kina Mark Dacascos walihanda mjapanese fani ambaye alifaa kuhudhuria mazishi, wakamhanda. Unaona hapa kuna watu aina tofauti tofauti, watu watabaka baina tofauti tofauti, wako ala zenye wahizi kutoa heshima zao za mwisho, kuonyesha umoja wao. Kumbe sasa kata kamuzea kalikamato kakahandwa, kakaambia Yuji, unajua mimi sitaweza kukuja kwa sherehe za mwisho, lakini nitatuma watu wangu wawili waniwakilisha kwa hiyo mazishi. Umeno sikina ni nisikati gre, tafadhali uniwie radhi. Mbona usikuje wewe mwenyewe? Sitaweza kukuja. Ni kuhando kamehando na Makidakasko tukata kama Japanese, kasema hakata enda ati katatuma watu wawili. Sasa ati hawa watu wawili katatuma ni Karl na Makidakaskos. Nero sasa Yuji hafai kujua hivyo. Hata kamuzea kanadai katatuma watu wake wawili, juu hata Yuji hajui sura ya Makidakaskos. Hakamuzea kakakato kumalizwa Karl. Kisha Karl akaamua kutambariza yule manzi ambao walikuwaga na yule mjapanese. Makidakaskos akamwambia kuna haja, huyo sio adui yetu. Unamuua wa nini? Hamna haja na hamna sababu ya kutosha. Alimwambia Mark namna gani? You are getting soft. Unafaa kuua anybody, everybody. Kimaka akamwambia there's no need to kill an innocent creature. Sasa kwa maombolezi zaidi basi kwa siku ya kumzika hapa basi Mr. Shimizaki, yule mwana prisi notice are kuingiria. Alihanda na wana Japanese. Hey, Kajiru ejingae kanyo yeu yeu dude. Akawambia hapana, yani wanambongesha ki Japanese. Akawambia basi mimi nimekuja hapa kutoa heshima zangu za mwisho kwa Mr. Shimizaki. Yule mwana princessa Hakushinka nidamidoa Yuji anataka kuwa kiongozi wa Mayakuza. Right on time. Mzee akaingia na fujo. Hey, unafaa kubisha mlango mzee. Unafaa kubisha mlango. Akamwambia wewe kama sio venye tunajuana ningekuua. Sasa huyu mzee kumbe kuna kitu anajua kuhusu Yuji. Anajua Yuji ndiye alimset kijana wake Mr. Shimizaki. Mwanzo aliishi kutaka kuwa kiongozi wa wana Yakuza. Kwa hivyo kamwambia haba sibra shaka pale wewe, lazima niambie Yakuza organization ulihusika na kifo cha mtoto wake Mr. Shimizaki. After all, it was you who sent Shimizaki's son to San Francisco. Yeah, after all, it was you who sent the son of Shimizaki to San Francisco. Ulikuwa najua akienda huko atauawa na wana Sons of Dragon. Sasa akaona hapana, ukweli utajulikana. Akamuita bibie, akamwambia huyu ni bibi yangu. Kumbe naye huyu mama anatakaka kuwa kiongozi wa Mayakuza. Sasa cheki maneno mtazamaji, Yuji anataka mwanzo, kwa sasa hakuna kiongozi wa wana Yakuza. Mbele ilisemekana kwamba na kuiti mwenye ataleta kichwa cha Makidakaskos ndiye atakuwa kiongozi wa Mayakuza. Yuji anataka kuwa kiongozi na huyu mama pia anataka kuwa kiongozi. Unaona? Wakati yule mwana prisa aliwatisha kwamba na kueti hapa basi ataambia kikosi cha wana organization na wana Yakuza kwamba na kueti Yuji ndiye alituma mtoto wake Shimizaki. Mudhari ambaye na wewe ujue sisi tumekuwa tukikuhonga.
Kwa hivyo kuna venye hata pia sisi tunaweza kukuseti. Unashirikianaga na sisi. Akaambua wacha hivyo. Nyinyi mkuwa kama serikali mmeshindwa kutusaidia na kuzuia vita isitokee. Miss Kosahara aliwa enjoy. Akaepa hospitali na sasa yuko hapa upande wa Japan. We have her photographs all over the country. Tuna picha yake Miss Kosahara hapo upande wa Japan. Na tukimpata tutamuua. Mayakuza wakimpata watamuua. Mjue hivyo. Okay, tutige inasira, mazishi yaendelee. Mzee aliona sasa kesi imekuwa mrefu. Na dole moru. Sijawahi gudha ororo mjapanese, so naweza paka tuonane sana sana. Manza kamwambia ni wakati wa kuomboleza. So karibu sana kwa maombolezi. Okay. Sawa harato kusamania. Ndikikuohera. Kuhana mliota meyago. Lakini sasa hapo basi makosa ni kuwa Yuji hajui kwamba na kwetu yule manze pia anataka kuwa kiongozi. Kwenye territory zake Mr. Shimizaki huko basi ni upande wa Tokyo Japan, kurutikando. Hapa basi watu waliendelea hapa basi stara kama hiyo. Maombolezi yaliendelea ile hali basi ya kutoa heshima za mwisho na kadhalika. Akipita pita alimuona yule mama na amemtamani. Hiki kimzee nacho ni kijinga, ni bibi ya mtu na amemtamani na anamtaka. Manza kamuonyesha mgongo. Cheki kijapanishi, mtu akikuonyesha mgongo ni kukuonyesha fuata nyuki ule asali. Mwadhani ukiuma gaiguru ugwa tamana. Maana marea mai magateneri. Yani na maana hapa basi anaambua fuate nyuki ale asali mdogo mdogo. Mzee akaanza kuhisi kiedhinyaku. Anahisi kiedhinyaku sasa kulingana venye anafuata ule dem. Kuma neno bodyguard, we sisemi kitu. Bodyguard hawezi akasema chochote. Bodyguard hasemi kitu. Mzee na akenchifanya sasa tini kuomboleza. Washalala akafuata mdogo mdogo, cheki maneno, cheki njaro za kukamka. Kidogo hivi kuchungulia akaona manza kuwa pale amejificha. Kudulio go turai. Gare rai sa. Turatura nai henyai sa. Gara rai sa. Mukagwa ni ako aizoi sa. Gara rai sa. Nao ni bibi ya Yuji bana. Walelo ya ye. Chunga chunga sana Yuji. Utakuja bibi yake atakuja kugudu ororo. Haya kachifanya noma atini maombi. Kumbe sasa umanze nataka kumseti. Manza nataka kumseti. Manza nataka kumseti cheki. Kuja kamwambia nime nataka sasa cheki tunyonyo. Cheki mtazamaji. Kai. Ya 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 kapigwa picha. Uno? Kapigwa picha. Kapigwa picha stare kama iyo. Hili nyakwe kaisha mana moja. Ka. Karigo maire. Okay. Ulirepu bibi ya Yuji. Sasa ujue ni kubaya. Ufanya venye nitakwambia. Alo isi usipofanya venye nitakwambia. Kai. Usipofanya venye nitakwambia. Yuji atajua. Yuji akijua wewe you are finished. Naye mzee akasirika, umeniseti gukuria kiama riu. Kai, wewe ni siangi, kai wewe ino saiye mpaka netu anaraibara boso. Sasa amekasirika kabisa, unaniseti. Mama akamwambia hata mimi nilikuwa nakutaka, sasa come on ingia ndani, kehigi hata matikone. Akafuga. Mtazamaji umeona amefuga, lakini nitakuonyesha tu juu nyinyi ni wetu, tunapendana na nyinyi. Nitaonyesha tu venye wanafanya. Hata kama wamefuga nitawaonyesha tu msijari. Haya, hebu tuchomoke araizo tukuje kumpata Mark Dacascos wa kuwa na Carl. Wao kuingia kwenye territory zake Yuji. Naona wamevalia tu ndevu ndevu wasijulikane. Wakakaa kama ma Japanese. Hello one wanna sons of dragons. Lakini Yuji akawa na wasiwasi kuwahusu. Yuji akawa na wasiwasi kuwahusu. Sasa nabongesha kijapanisi na wapi wanaelewa kijapanisi. Asini ni olimasha. Ejinga e. Mkwine. Do. Gaji labayan. Kanyo yeu. De.
カジロ。佐々木原組の二代目ってのはお前か。これごとに入れんね。バカなワストはおなかの、かなコンボバスをとりあえずくてしか。だけに、はわてしき。いろあのボンゲシャキジャパン、ワナムジブ。Akamua kuwatisha aone kama ni watu wa kuaminika. Uko kuuliza mbona mduzi. Elua sasa hawa walihanda kamudheka kasema katatuma watu wake wawili. Sasa wale watu wawili ati walitumwa ni Mark Dacascos na Carl. Kale kamudheka likuwa kumjapanisi ukumbuke vizuri zaidi. Kasema ati katatuma delegate. Sasa nami hapa nilikuambia nitakuonyesha. Mimi nikikuahidia kitu lazima nita kuonyesha. Sasa ebu ona. Come on. No sir. No sir, doi. No sir. No sir. Haya. Elaleyo, laleyo. Ha. Eno sa dongani. Ha. Eno sa siadi. Ha. Yayo. Ha. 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 Eno sa dogo ya. Ha. Ha. Eno sa, eno sa, eno sa. Cheki design na munyanyua. Alafu mimi ile kitu nanistuaga. Cheki ile mjapanese. Ni mama na nyonyoa bado zimesimama. Mimi siku ingine nimefanya risaji nikajaribu kufanya demo ambayo nyonyoa zimesimama. Nilisubuka sana. Isipokuwa sehemu moja nilienda nikapata demo kuna nyonyoa zimesimama. Kuna itagwa shamata. Nilipata nyanya moja kuna nyonyoa zimesimama. Maajabu. Haya, sasa Mark Dacascos waliambua kule kiapo. Hii ni dawa kama wewe sio muyako za ukikunywa unakufa. Mark Dacascos akakunywa kamnyweso, lakini dawa, cheki dawa yenyewe, dawa hata wewe kunywa. Mark Dacascos yake akaficha. Kal na yeye, cheki venye wanaficha dawa. Juu hii dawa ukikunywa na wewe sio muyako za dawa, inda unaona, kisha kamnyweso ndio. Ukikunywa hiyo dawa na wewe sio yako za unakufa papo hapo. Kamnyweso kwa mdomo. Nia yao ni kuangamiza yuji. Carl akachomua fegi, yani sigara. Alichomua sigara, tazama. Fegi yani. Oh, unavutaga fegi. Kisha ile pombe aliyokunywa iko kwa mdomo, ile wine. Kawa kisha. Nia ni kumwangamiza huyu yuji. Mark Dacascos akamkimbilia yuji sasa. Yuji akakamata daga. Huko na Carl. Kawanza. Kitanzi. Hawa kinyanyuana. Weee, tikuseu. Tikuseu. Wakuito. Sio kuzuri. Wanenenenenena. Santa Carl. Maridadi. Kuatambariza. Wee. Mayakuza. Wanaona moto shesha. Chekimnino. Marasasi. Wewe. Itapiga kaburi marasasi. Wekeni bunduki chini. Hawa hizo kataki kaburi. Wakataki kaburi. You are the free man. Ndiyo. No kiniona. Sharto kufi. I am the crying free man. Ananiye mwanzo hajuya na wawua kwa nini. Yuji. Kula lusasi. Yublale. Wale wengine na waru. Nyeshe wa marasasi. Kitanze shasha. Tanze na kumbia. Yoji tasena haya. Dogo kuwa wewe ndi uliangamiza watu wetu. Watu wetu 16. Akasurubiwa. Cheki. Yoji akasurubiwa disaini kama iyo. Mark Dacascos, go ahead. I'll take care of Yoji. The man is a devil. Let's move. Go ahead. I'll take care of Yoji. Endelea, wacha nikabidhia nage. Kaubudhoka tena. Wacha niendelea haba sibra shakapa na ilijitu. Mark Dacascos, cheki. Kwa maliza, rrrrra. Toka. Unakute nani? Ali wachua kombora karibu na makaga liwo ye. Deda kuhuru jasi ya nasi yaku. Nita kukuripua makaga re. Mark Dacascos, daya ya niku nyeshia marasasi. Cheki. Ana wanyeshia. Ah, alipatana basi na kale kadema. Wewe,
Lakini kidogo kama namna gani? Die, Freeman. Now you die, Freeman. Kwenda kuangamiza Mark Dacascos, alipigwa risasi na Yuji. Kula risasi. Chukua tena. Na Yuji akaratuka. Lakini Carl alikuwa anataka kumtambariza Mark Dacascos. Na alimwambia ni kwa nini. Sikiza akimwambia ni kwa nini. Alitaka kumuua. Huko Mark Dacascos na mazawara wengine. Mark Dacascos aliambiwa namna gani? You betrayed us. Ulifaa kuwa huyo manzi. It was my job to serve and watch over you. It was my job to kill you. You broke the law, my friend. You should have killed her. You broke the law? You should have killed her. Na ndio sababu nilikuwa nataka kukuua. Ulifaa kumtambaliza Mexico Sahara. Na kwa hivyo nilikuwa nimetumwa na wakuu ni kutambarize. Lakini all in all, Carl kuisha maneno. Mark Dacascos aliamua kutambaruka. Sasa naye yule manze na hasira aliamua kuona nii inoguraga mudu. Guraga mudu mkuu. Aliamua kuua Carl na Carl amekufa. Cheki. Yule manze wa Kijapanese. Cheki. Alipata Carl. Carl amekufa tayari lakini alimuua. Wae nikilo raga mudu mkuu. Mbona na huwa mtu ambaye amekufa? Hata hivyo Mark Dacascos akatambuka. Carl alitaka kumuua. Kisa na maana Mark Dacascos alikosa kumtambariza yule manzi. Mark Dacascos alikosa kumwangamiza haba asibrisha kapara Mexico Sahara. Lakini the war is not over. Nani? Dugu brother mpenzi mtazamaji, dada mpenzi mtazamaji, kipi mpenzi mtazamaji, the war is not over. Desmond Zaki na Mark Dacascos, mayakuza waka kuengaria. Cheki manino. Mayakuza ware kuengaria. Wakamwambia mama fanya hivi, roho safi, tuambia pahari Mark Dacascos ariko. Tuambia pahari Mark Dacascos ariko. Otherwise, we gonna kill you. Mtazamaji nataka ukumbuke vizuri zaidi. Yasemekana mwenye atamuua Mark Dacascos ndiye atakuwa kiongozi wa mayakuza. Mwanzo jamii ya mayakuza ni watu wengi, ni wengi sana uweze kuwatambariza. Na wanahitaji kiongozi. Sasa yaaminika na inasemekana mwenye atamwangamiza Mark Dacascos ndiye atakuwa kiongozi. Hawa wakimtishatisha mama upate wa nyuma. Oh, Mark Dacascos sasa. Cheki manino. Niki. Jigo. Uy. Kere uru. Awi. Karash. Mtu ajaribu akuguza maidia. Okama, mliotame yago. Kuja hapa msuri yangu. Right on time. Mayakuza wengine. Tena wengi. Mayakuza nakuambia ni wengi, kuwamaliza basi ni vingumu. Kuwamaliza mayakuza ni vingumu sana. Tena zaidi. Wow. Cheki. Kikosi cha mayakuza shisha. Nia ni kumuangamiza Mark Dacascos. Mwanzi amini kama yataweza kumuangamiza Mark Dacascos. Ata bakia kuwa kiongozi wa mayakuza. Kwa sasa mayakuza hawana kiongozi. Washalalo. Sasa Mark Dacascos aliamua kulipua zile territory. Hii basement. Chukua masila zote ambazo basi bila shaka parange pata. Mbaka ule mwana polisi nisha kufahamisha kitambo basi natiza na kuoga msariti. Mark Dacascos ana bareta, ana revolver, ana megui, ana hapa basi mauswadi M16, ako mbaka na SGPMGWC, ina maana special general purpose machine gun with the same kurubusha. Kisha akatega time bomb dakika tano. Hizi basement zote zirepuke. Wow. Ili kuficha evidence. Bash. Kisha alichomoka sasa na bunduki. Cheki. Inaitwa SGPMGWC. Special General Purpose Machine Gun with a semi. Karbosta. Karema sama. The Krang Freeman. Iku hapa bishini kwenye kipindi cha. Allah salama shasha. Makda. Kajiro. Kajiro, unaenda wapi?
Munaku. Putana. Nakuanaro. Ay. Nani. Ima Japanese. Ah, ini salah si di Madarao sasa hii, baba. Unaambia nani? Munakuta, munakuta, munakuta nani? Chenje bunuki. Ayo imeingia jicho. Aya, mimi nimetumbukiswa. Mimi nataka kukunia. Kunia, who are you quarreling? Unaambia, unaambia nani? Dakika ni tatu, hapa basi bila shaka pale kurupuke. Ala. Skudi ya mwisho. Kiongozi wa mama ambaye anataka kuwa kiongozi wa mayaku za pia. Pisto. Aina ya baleta mkononi. Yule mwana prisinati za richomoka abasi akamtai McDecascos. McDecascos enda kumshoot. Akawa too late. Cheki. Akapigwa moja. I got you, Freeman. Na ukiua Freeman, ukimua McDecascos, wewe ndio utakuwa kiongozi. Whoever you are. I got you, Freeman. Unamaliza bwana yangu na wenye siku hizi kupata bwana ni vingumu. Alinyeshewa marasasi. Kuangalia aliona miguu iko imeturama. Tikwela kodo huko. Manze wa Kijapanese. Na Maka amepigwa risasi moja maskini. Amepigwa. Oi guy. Oi, karibu na Makagale. Huyu mtu ni mbaya. Anapiga risasi karibu na Makagale. Okay, shika. Matinangia leo. Osho donga nitara fogi. Walimwambia basi piga hawa watu watambariza wote. Posho dongani tara fogi. Piga hawa watu watambarize wote. Bash. Naomba Japanese wakadai nao ni maswadi. Maswadi kwa uswadi shisha. Cheki oh, manino shisha. Toka unaletia nani maniyoro gai. Katar. Kwanza unataka kukata demu wangu. Kato wa matumbu. Chukua dondi. Sima salta. Sima kicks. Oye. Unapiga. Nani amekume. Kudungwa. Toka unalilia nani. Sura hii. Ni mimi nimekuita hapa. Wengine ndio hawa. Mwingine ndio wa kumfuata McDecascos. Fanya hivyo. Mimi sijui hivyo, naruka kienyeji kunda. Anaruka kienyeji. Lakini mbele yake McDecascos, mbele yake. Weka ulinzi, kinga. Wako wengi mayakuza. Yes. Kata huyo. Wa wa wa. Kisha chukua. Shalala. Snap kick. Round up kick. Aka kwa ruzwa. Sasa aliona hata uwa uyu DM juu. Hajazoya kuwa wanawake. Alitupa kadaga kadogo juu. Cheki. Akaendelea kupiga na wao mayakuza. Kisha akachukua kara kadaga. Akadunga machungwa. Yule mzee mwana polisi alisikia vibaya. Huyu aliasa mauma gai. Factory ya msuli imepigwa daga. Uwa. Awana wao. Kata uyo. Kata mwenza kishisho. Mama anapiga mayoye. McDecascos alimwambia mama, ukitoa hiyo daga you'll bleed to death. If you remove the knife you will bleed to death. Lakini tunaweza make deal. Naweza kosa kukuua. Ni kuwache hapa. Lakini uende uambie mayaku za kwamba na kweti mimi na Mexico Sahara tumekufa. Okay. Na uambie ni mimi nimeua Yuji na watu wote ambao walikuwa hapo wamekufa. Uambie mayaku za hivyo. Na nitakuacha ukiwa uhai. Was some past dispute. Today he fought against the men of the Hakushin society. Sikiza. And then he fought boldly. He died. You want me to help you disappear? You want me to help you
you disappear? Yes. Akamwambia ndio. Hivyo kubali utaenda kuambia, and you have to say with your honor. Wape. Kwamba na kuaeti, utaambia mayaku za mimi na bibi yangu tumekufa. Ukiapa hivyo, nitakuacha ukiwa uhai. My enemy! You are my enemy! Alichomborua daga, tabo igwe ruo. Dabu! Unataka nikuwe. Amo nitapro... Ae, tigana na wake. Chana na yeye. Do I have your honor? Manza kamambia na mna gani sikiza? Live I am good, or die miserably. Decide now. Decide now. Oh my... You have my honor. Utaniwacha nikiwa uhai. Lakini... Na mimi nitaambia majapanese kwamba na kweti wewe umekufa. It's a deal. It is a deal. Aru wachukua basa kakaparo tikando wakua na mwana polisi. Manzi mjapanese ameapa kwamba na kweti, atasema kwamba na kweti Makdakaskos amekufa. Rono kwa mima yaku za ni wengi ya wezi isha. Lakini mwana aliapa ati yeye atauwa Makdakaskos cheki. Akachukua bunduki. Akaambua na manzi no. Mwana polisi akadai, it was your words, not mine. You did not have my word. Pigwa rasasi na manzi. Akamwambia namna gani? Niliapa kuwentoacha aende. I did. I gave him my words. Kuwentamuacha aende, and wache uhai. Lakini nikaambia mayaku za kwamba na kweti yeye na bibi yako wamekufa. Kwa hivyo zile territory ambazo walikuwa basi unajificha wale hapa basi bila shaka pale akina Mark the Cascos, yani zile territory basi za wana Sons of Dragon. Akazilipua. Unaona? Akazilipua. Lakini akawacha yule manzi wa Kijapanisa akiwa uhai. Akamwacha yule manzi akiwa uhai. Ile manzi aende aambie mayakuza kwamba na kuiti Mark the Cascos amekufa. Umesikia manzi kide I give you my honor. Aende aseme Mark the Cascos amekufa ili mayakuza waache kumuwinda Mark the Cascos. Sasa hapa basi Makdakaskos na yeye wakuwa na manzi wakahepa. Mwanzo hiyo tu ndiyo njia Makdakaskos angetumia kwa kicha mayakuza watamfuata tena. Mwanzo mayakuza ni wengi na kuwamaliza ni vingumu. Basi Makdakaskos akatamburuka wakuwa na Misko Sahara, wakatamburuka Sahara kama hiyo, na wakaamua kwenda kuishi wakiwa together as one. Ukubishi na Ruzida Basement zikaripuro Sahara kama hiyo. Makdakaskos basi wakuwa na Misko Sahara wakitamburuka, basement nazo zikaripuka disaini kama hii. Hapa basi na amenikicheki naona pia pesa zako zimeripuka ripuka. Huku pesa zako zikiripuka ripuka Sahara kama hiyo, na picha retu The Crying Freeman. Mwisho mwisho. Akubishi ni wako ma studio top ranking DJ, ranking Afro Amigos.